Shukrani za dhati kwa kujumuika nasi katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa popote ulipo, na tumai mzima. Naitwa Marie Yambo. Ni usiku wenye ukavu kote nchini, ila hapo kesho tuamkapo maeneo kanda ya pwani hususan sehemu za Malindi na Lamu tutarajie manyunyu ya mvua. Hapa Nairobi kutakuwa na vipindi vya jua sawia na sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, sehemu za Garissa, Wajia na viungani mwake, na vile vile katika maeneo ya Turkana, Samburu hadi katika sehemu za Kisumu, Kakamega na viungani mwake. Mchana utakuwa wenye mvua katika maeneo kadhaa, sehemu za kaskazini magharibi, sehemu za Turkana, Samburu na viungani mwake. Tarajie mvua katika maeneo machache tu hususan sehemu zinazopakana na Kenya na Sudan Kusini. Kitale, Kakamega, Eldoret na Kericho vile vile kutakuwa na mvua katika maeneo machache itakaandamana na ngurumo za radi. Japo kutakuwa na vipindi vya jua katika sehemu za ukanda wa pwani, maeneo ya Malindi na Lamu, tarajie kuwepo kwa manyunyu ya mvua sawia na sehemu za baadhi ya maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi. Sehemu za Isiolo, Marsabit na Garissa vile vile kutakuwa na upepo mkali ambao utakuwa unavuma katika maeneo hayo. Viwango vya joto vinaashiria kuwepo kwa joto kali hususan katika sehemu za Mandera, ambapo viwango vya joto vitafikia nyuzi 38 36 katika maeneo ya Garissa, 31 katika maeneo ya Lamu. Na basi kwa hayo machache na hitimisho utabiri wa hali ya hewa, tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Jioni njema.